Leo hii niko hapa Old Kalau, ninapeana basari napeana ya scholarships, full scholarship, na niko na 100 scholarships nimepeana leo, full scholarship watoto wale nasomesha kutoka primary mpaka university, wote nimewapea scholarship in addition to other scholarships. Pesa yangu ya GAF ni kidogo sana ya scholarship, na ndio naona na napea tu total orphans na wale wako na ulemavu au tu ndio nashikilia mkono, na tumekuwa tukienda hii safari pamoja. Nashukuru Mungu sana kwa sababu watoto wangu wote wamesoma vizuri sana, na hata wale wa scholarship, hasa wale wamemaliza from university. Tumepata madaktari, tumepata engineers, tumepata wengi sana wamesoma vizuri. Hakuna mtoto wangu wa scholarship ambaye amenisumbua. Wote wanasoma sana. Na leo hii nimewapatia basari, nimewapatia checks, na wote watarudi shule vizuri. Na nataka kuchukua fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati to the president and his deputy, kwa sababu wamesema watoto wote waende shule. Hakuna mtoto anatakiwa kukaa nyumbani kwa sababu hana school fees. Hasa wale wanaenda university na wale wanafanya polytechnic, wale wanayafanya TVET, wote waingie shule. Alafu hapo baadaye tutatafuta namna ya kuwalipia shule. Tutatafuta namna ya kuwalipia university. Help itakuja baadaye. Na ndio naomba wazazi wasiweke watoto nyumbani for lack of school fees. Lazima wote waende wakasome kwa sababu serikali inawashughulikia. Kwa hivyo tunatoa shukurani kwa His Excellency William Samoei Ruto na deputy wake kwa kufikiria haya maneno. Mama wetu wa maito mali wa maito yo ni ajuge ni mwali wa maito ya moni ni ile mdogo amenifanyia mambo mazuri. Kwa hivyo na mesomesa watoto yangu ile niliashiwa na mchichana yangu, watoto tatu, mmoja alibakia so akiwa darasa la kwanza, huyo iki na hakuwa ameingia shule, alikuwa huyo mwingine alikuwa hana hata hakuwa amefikisha mwaka mmoja, na sasa ndiye ako form 3. Sasa mimi nasukumana na hawa na sina mambo mingine, na bwana yangu alikufa, sasa niko na hiyo watoto yangu, na hiyo ni watoto ya mchichana yangu aliyekufa. Nasema asanti kwa mama huyu, asikae mzuri. Mungu mkuru wa ile tekniko uende usome. Sawa sawa. Asante. Thank you Muto. Gweshi nile tole na jendele tatu meta. Ona tukumu na loti maditi maka. Wika ungo. Kwa wakati ya kuni mareme na mage wa isinyo ihenya. Ready mambo. Yanu ni hali. Thank you. Before tuendelee, kwa sababu tuko na mtu wa kuhubiri dakika 5, ndio natuelekea Gairoda.
ingeje yugo kamunya arahafu leki mbuno aya gatarwa mitse kaka hati ya mwitige la hutige sekiyo aya thank you wacha wakuja tupigwe picha wote sawa sawa thank you thank you mwje moruge moruge lega kai akoro mokoine masio manyu na mwale kia koruga kai amuhe mawera yes you asanti mkuru wa ile tekniko uende usome sawa sawa asanti thank you muto kwezi nyingine tole na jendeleta tumeta ona tukumu na mutuma aditi makati Thank you.